Siku zote twaambiwa Kiswahili kitukuzwe. Na bungeni leo wabunge wamejadili hoja ya kuidhinisha kanuni za bunge la taifa kuwa katika lugha ya Kiswahili. Lakini baadhi walipata lugha. Wengine wenyewe wabunge wakiwa na tashwishi na hata kuboronga lugha hiyo ya Kiswahili. Hebu tuwasikize baadhi yao. Bwana Spika, kabla sijaendelea nitatupia. Ni wapi hakuna nidhamu? Mheshimiwa Bandi. Mheshimiwa ndugu Spika, umeona wazi wazi makamu wako bwana Spika amepeana kamusi kwa kiongozi ya walio wengi na amewacha kiongozi ya wachache. Bwana Spika, hii naona ni ubaguzi katika bunge.